Kwa majina naitwa Habiba Abdullahi. Mimi ni mkaaji wa Ngombeni. Naishi nafanya biashara hapa Laza. Nauza mboga, hii grocery yote ni yangu, nauza mboga, viazi, tomato, kila kitu. Lakini mimi niko na manyumba za rent nimejenga, niko ziko mahali, nikaona nikawapunguzia pia wafanyakazi wa pangaji wangu kwa nyumba, nikamwambia walikuwa wananilipa shilingi 1500 na mimi nikaona walipe shilingi 3000 kulingana na hii hali. Kwa sababu uchumi wa Kenya sasa hivi umerudi chini, mapato yao yuko chini sana. Ni watu wanatoka. Kitafuta saa zingine wakipata, wakikosa. Sasa nikaona kwa ile imani niliona kwa equity, wakanipunguzia. Nilikuwa na loan ya 250. Nikaona equity juzi wakaniita, wakanipigia simu, wakanikaenda kwao, wakaniambia sasa ile mahali saa hii, ile kulingana na janga la corona venye kunaendelea, tuliamua tusitishe hii loan yako, tukae baada ya miezi mitatu uanze kulipa. Nilikuwa nalipa 18,800. Wakanambia hata ikiisha hii janga utakuwa unalipa 9000. Kurote wacha niangalie kama kuna Pasho. Majina anaitwa Eunice. Nimekakwa hii nyumba ya Habiba for like 1 year saa hii. Na kulingana na situation yenye iko ya hii COVID-19, tunangangana, but nataka kutank mwenye nyumba kwaza ametupunguzia rent. Na hii situation naona sahii hatuko job, tuko tu kwa